Ladies and gentlemen, help us welcome the beautiful Justina Syokau! Munafanyanga uwe wapi ni kila mahali. Must live behind the scene. Aye. Wewe una shouting hivyo eh? At night. If I get married. Tu. Hakuna mtu yani nimesimama tu Yesu peke yake. Haujaona Yesu peke yake ndio uangalia hekalu. Wewe si. Hebu imagine ndii hekalu ya Yesu. Wewe. Lakini mimi ni mwalimu wa mapenzi. Lakini Yesu amefanya mapenzi. Amefanya ukanga. Na ninasaidia watu na wanapata kupona kimapenzi. Lakini mimi bado sijapona, lakini ile idea nitawapea itawaponya. Hizi 10 years umekuwa single. Unatafuta mtu anakaje? Nataka rich man. Boom. Hey. Ukitembea na maskini na uko ina body kai. Hata handle. Lakini miaka 10 bila na wewe ni mkamba, wewe si mkamba, wewe ni pretender. Wakamba nimeokoka kitu cha kwanza, nimeokoka unajua ukiwa umeokoka uwezi chafua hekalu ya Yesu. Lazima ukalishe hekalu ya Yesu ikiwa clean au sio? Sasa unajua ukiwa mostly pastor pia, uwezi ingia anywhere ukajificha hivi ukafanya 1 2 3. Sasa kwanza mimi hii uso wangu kila mtu anaijua na hii body yangu kila mtu niuliza tao Justina ume mzigo ile mzito iko wapi. So you know ni original easy cushion. Hii ni yangu. Hii ni ile man made. Oh, si ile man made, hii ni ile god made. Ofwene kambona unakaangalia chini. Ofwene kwani una appetite na tuko show ya Mr. Right. Mimi nishapata. Sample yangu shaiona. Oh my god. This girl is nataka nyenye naichapisha kwa ukuta. Alafu narudi nayo naichapisha tena narudi nayo. Alafu naifunga manyo. Ladies and gentlemen, kalisha hekalu. Atuimbie tu wimbo moja. One stanza. Niwaimbie. Just one. Kuna wimbo nilimba njusi sijui kama ulisikia ndi. Nikasema social media zogo ni chafu. Hebu imbe tena. Social media, social media, social media, soko ni chafu. Social media, social media, social media, tuitumie vizuri. Haya,